nilicha kuahidi kwamba nampiga. Ataki anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe? Kazi ni mtu wa kazi. Anaga kuepesha. Mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia uringo iko fasi ya ngumi. Ndio maana ile Sungunyo ikafanya kazi yake. Watu walikuwa wanauliza hii Sungunyo ngumi aina gani? Alafu Mandonga mbona hana haraka? Ametulia, amekubali kupigwa. Hii Sungunyo imeishia njiani, lakini kaambia kutulia. Mambo yanataka doze doze. Hii kitu ya pore pore. Dakika kadhaa ukaona gia inabadilika. Pima Wanyonyi, nikamwambia wewe sio Wanyonyi, wewe ni Wanyonyo. Kuanzia leo wewe ni Wanyonyo. Kesho utakula naye ugali hapa Kenya na naweza kubadilisha ratiba ya tiketi. Kesho siondoke. Nika fly na wa Kenya na kama taifa langu la Tanzania, taifa la Kenya ni nyumbani. Brother Chief Kiumbe yupo hapa. Tumeona uliweza kupata nguvu kutoka kwa mwakilishi wa rais wenu wa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Kenya, aliweza kuwa hapa. Unaweza kwamba sema kwamba hiyo ndio ilikupatia labda ile motisha kuweza kushinda zaidi? Ni moja ya nguvu kubwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye kawakilisha taifa la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kazi iendelee. Alimwamini rais, alimwamini waziri wa Kenya, alimuamini waziri wa Kenya akimpokea Karimu Mandonga, na mama akasema mwanangu yuko mikono salama. Atakuwa amelelewa vizuri, atapambana vizuri na mwisho ataongoza kwa uwezo wake. Jamani yeye, asanteni sana Mandonga mtukazi. Kuaje? Nilichokuahidi kwamba nampiga. Ataki anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe? Unaamini? Ndio aliweka udhibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa. Ataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko mabomu. Inaitwa Sungunyo. Hii Sungunyo lazima ifanye kazi kokote kaka. Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapiga na kimdomo, lakini wamejionea. Bura bura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemhoji kama mimi leo hapa? Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya. Na kwenda Tanzania mwezi wa 4 narudi tena Nairobi. Na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kabla yake ilikuwa wapi? Mwekeni pale. Mandonga mtukazi, nitakuja na ngumi nyinginewe. Sio Sungunyo tena. Unawaambia ni mashabiki umejaa hadi pomoni. Acha muziki. Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa support yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha sala kampuni kwa Mandonga mtukazi, na hoteli ya Emma kumpokea Mandonga mtukazi, na rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana amenikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi. Anaga kuepesha. Mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia uringo iko fasi ya ngumi. Ndio maana ile Sungunyo ikafanya kazi yake.